Habari zenu, karibuni ni elimu kiganjani hapa. Tunaendelea na series ya kusolve basic mathematics in Necta questions na tupo kwenye Necta 2023 swali la 5. Swali la 5 katika mtihani huu tunatarajia kwamba iwe ni swali ambalo limetoka katika hizi topic: geometry, perimeter, congruence na similarities, na hii ni according to table of specifications for basic mathematics for national exams. Naam, kwa hiyo swali la 5 ni kama tunavyoliona hapo, ni part ya geometry. Wanafunzi wamepewa detail hizi. In the following figure, angle RPQ ni sawa na PQR. RPQ, angle hii hapa ni sawa na angle RQP. Kwa maana kwamba angle hii hapa itakuwa pia ni 72 degree. Na tumepewa pia SPQ hii angle ni sawa na angle SQP kwa maana angle hii. Kwa kama angle hii nitaita ni angle theta, kama angle hii itakuwa ni angle theta na hii pia itakuwa ni angle theta. Sasa tunatakiwa tutafute angle RPS. RPS ni sawa na kuchukua 72 jumlisha theta. RPS ni 72 jumlisha theta. Tunatakiwa tutafute theta itakuwa ni kiasi gani. Tukiconsider triangle, in triangle PQS, nikichukua theta jumlisha 112 112 sawa na 180, na ni kwa sababu jumla ya interior angles kwenye triangle yoyote ile ni 180 degree. Tukiendelea hapo itakuwa ni 2 theta jumlisha 112 ni sawa na kuchukua 180 degree. Kwa hiyo 2 theta itakuwa ni 180 degree minus 112. Tukitafuta tofauti hapo unapata ni 68 degree, na kwa mnajili huo utapata theta ni 68 gawanya kwa 2 ambayo ni 34 degree. Lakini sisi tunatafuta angle RPS ni sawa na nini? Tumesema ni 72 degree jumlisha nao 34 degree, ambapo tukijumlisha tunapata 106 degree. Kwa hiyo hii ndo value ya angle ambayo tumeambiwa tuitafute. Tukiendelea na swali la 5B, ni swali ambalo linahusu areas. Tumepewa a rectangular fade is 72 meter long and 40 meter wide. So if a triangular fade with the base of 60 meter has an area which is equal to the area of the rectangular fade, find the height of the triangular fade. Kwa hiyo tuna fade mbili hapo. Tuna rectangular fade lakini pia tuna triangular fade, na hizi fade zote zina equal areas. Tukijaribu kusketch hapo, hiyo ni sketch ya kwanza ambayo ni triangular fade. Tukija sketch ya pili ni rectangular fade, ambapo tumepewa length ni sawa na 72 meters, tumepewa width sawa na kuchukua 40 meters, na the other side tumepewa base ni sawa na kuchukua 60 meters. Tunatakiwa tutafute height. Itakuwa ni kiasi gani? Kama area ya triangle unaweza ukaita ni A2 na area ya rectangle iwe ni A1. Kwa maelezo ambayo tumepewa hapo, area 1 itakuwa ni sawa na kuchukua area 2, lakini area 1 ni sawa na kuchukua length times width. So we'll be taking 72 times 40, utapata ni 0828, kwa maana ni 2880 meter square. Lakini area 2 ni sawa na kuchukua a half base times height, utapata ni a half times base ambayo ilikuwa ni 60 times h. Kisimplify utapata ni 30 h meter square. Lakini tuna detail muhimu sana. Detail muhimu ambayo tulikuwa nayo ni kwamba area 1 ni sawa na kuchukua area 2. So I'll be saying that 30h ni sawa na kuchukua 2880. Kwa hiyo h itakuwa ni 2880 divided by 30. Tukigawanya hapo unapata ni 96 meter. Yes, students. Kwa swali niuliza ni find the height of the triangular fade. Utakavyo conclude utasema kwamba height of triangular fade
conclusion utakayoifanya tusema kwamba height of triangular fade, we could say that therefore height of triangular fade is 96 meters. Hii ndo solution ya swali la 5 mtihani wa taifa wa mwaka 2023. The way to solve swali hili ni revision kwa vijana wa form 1, form 2, form 3, form 4. Usisahau kushare na vijana hawa waweze kupata faida wakati wanajiandaa na mitihani yao katika huu mwaka sasa wa 2024. Mpaka muda mwingine, kama ndo mara ya kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine, ili juhudi hizi ziwe ni matunda kwa vijana wengi wanaojiandaa na mtihani wa taifa. Asanteni sana, niwatakie maandalizi mema ya mitihani.